Abdul, kwa kuwa mimba yangu ni changa, ukitoka kazini naomba uniletee udongo, hata ndimu au maembe. Huyu ni nani? Who is he? Umetoka wapi? Mbona hujulikani? Unataka nini kwetu? Kaa mbali na sisi. Huyu ni nani? Who is he? So ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, mke wake na Abduli anaamua kumkomoa jirani yake ili tu afahamu kwamba tayari ana ujauzito, na ndio maana mume wake alivyokuwa anaondoka asubuhi na mapema akamuaga na kumwambia kwamba kwa kuwa nina mimba yako changa, basi mimi napendaga sana kula vitu, kwa hiyo ukienda ukirudi nataka uweze kuniletea chakula ama chochote kitu ili mradi mambo yaweze kwenda sawa zaidi. Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, mambo yataendeleaje? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara kwanza kufika hapa, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. So karibu sana. Hii ni Bongo Recap, sempre ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na kila kitu ambacho kinaendelea. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Subscribe. Hii ni Bongo Recap. Sasa baada ya Odo kuweza kupewa fimbo ya mamlaka pamoja na mkuu wake, akaamua kuanza kuchukua nguvu za wengine, kitu ambacho kimekuja kuwa hatari zaidi na kimepelekea moja kwa moja kuweza kutaka kunyang'anywa nguvu zake ambazo anazo. Lakini cha ajabu ni kwamba hadi mkuu anashangaa kwamba Odo amejifunza na uchawi pia, kitu ambacho hata naye Kasongo pia anashangaa imekuwaje hadi ameweza kufanikisha kuweza kuwa na nguvu tofauti na zile ambazo mkuu wake anafahamu. Mkuu wa kina Odo pamoja na Kasongo anajiuliza sana, imekuwaje Odo amepata nguvu ambazo hata yeye afahamu hizo nguvu amezitolea wapi, huku akiamini kwamba ile fimbo ya mamlaka ilikuwa na vitu vingi zaidi vya kumfanya yeye aweze kuchukua nguvu ya Kasongo. Sasa anaambiwa kabisa ile fimbo aliyokuwa nayo sio fimbo halisi bali ni fimbo feki, na mkuu ameweza kufanya hivyo kwa sababu tayari alishafahamu tabia ya Odo ni mbaya na lengo lake kubwa ni kuweza kuchukua nguvu za watu wengine. So karibu sana. Hii ni Bongo Recap, sempre ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi kuhusiana na tamthilia mbalimbali ambazo zinaendelea Bongo pamoja na kila kitu ambacho kinafahamisha kuhusiana na recap pamoja na uchambuzi wa kina. So kama wewe ni mara ya kwanza kufika hapa, hujachelewa kabisa mtu wangu. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe and then twende kwenye comment section hapo uniambie kwa kile ambacho ameweza kukifanya Odo, wewe ungekuwa mkuu ungechukua reaction gani? Karibu sana. Hii ni Bongo Recap. So mke wake na Abduli bana, mchongo dogo Kasongo ameweza kaustukia moja kwa moja kwa kuwa tayari ameweza kusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho mke wake na Abduli namna alivyoweza kuongea na yule daktari, na taarifa za ndani zaidi ni kwamba mke wake na Abduli hana ujauzito bali ni mchongo tu ambao umetekelezwa. Sasa alichokifanya mke wake na Abduli ni kuja kumpa onyo kali na kumtishia Kasongo kama tu akijaribu kuzungumza chochote kile kwa Abduli basi itakuwa ni hatari zaidi kwake na itampelekea moja kwa moja kuweza kuondolewa kwenye ile nyumba na kuweza kufukuzwa kabisa. Lakini cha ajabu Kasongo akatema nyongo sana, akamuelekeza kila kitu na kumwambia kwamba ni bora tu aseme ukweli kuliko kuendelea kuficha kile ambacho kinaendelea, kwa sababu endapo Abduli akija kufahamu ukweli kabisa itakuwa mbaya sana kwa upande wake na atamfukuza vibaya sana. Na yeye Kasongo anasema ndio atakuwa miongoni mwa watu ambao watasapoti kuweza kumshambulia na kumfukuza, kumbebea vitu vyake ili aweze kuondoka. Sasa Kasongo hataki kabisa kuendekeza vitu vya ajabu kwa sababu tayari anafahamu ukweli wote, na hataki kabisa kaka yake, kwa sababu Abduli anamchukulia kama kaka yake, aendelee kutambua ukweli ambao upo. Na huyu mke wake na Abduli anatumia opportunity ya kuwa na ujauzito kuweza kuwasema watu wengine vibaya na pia kuendeleza tamaduni ambayo sio sahihi kabisa kwenye maisha ambayo yanaendelea. So Kasongo kapigwa mkwara, lakini naye Kasongo amesema yeye hawezi kabisa kumsikiliza kwa kile ambacho anakifanya. Ni kipi ambacho kitajiri, ni kipi ambacho kitatokea? Tuko hapa tunakupa uchambuzi wa kina zaidi kwa kile ambacho kipo na kinaendelea kwenye hii tukiwa ni episode ya 46-47 ya Huyu ni Nani. Sasa upande wa mkuu huku amekuja kufuatilia kumtafuta Odo, na ikumbuka kwamba Odo alivyoambiwa tu ile fimbo ya mamlaka si ya kweli, ni fake,
na lile sanduku lenye siri kubwa zaidi, sanduku la nguvu, lipo OG na hilo ambalo alipewa yeye ni feki, basi Odo alichoamua kukifanya ni kwenda moja kwa moja makao makuu na kuweza kubeba lile sanduku. Sasa mkuu anajiuliza sana, Odo atakuwa ameenda wapi? Na baada ya kubeba lile sanduku ataweza kupata nguvu nyingi sana, kwa maana muda wowote anaweza akasambaratisha na muda wote akaweza kufanya tukio lolote lile ambalo anaweza kulipanga. Sasa kwa upande wako wewe ndo mkuu na Odo ametoroka na hilo sanduku lenye nguvu zaidi, utaamua vipi? Utaseti vipi mikakati? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda huko basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe and then tuende kwenye comment section hapo nijuze hii ni Bongo Recap. Baada ya Odo kuweza kubeba lile begi lenye nguvu, sasa moja kwa moja akaenda kwa mzee wake kwenda kumuelezea kila kitu ambacho kipo. Kumbe bana, Odo pamoja na mzee wake wameweza kupanga mpango mzito sana. Mpango ambao upo ni Odo kuweza kuchukua nafasi ya mkuu, wa muondoe kabisa kwenye kile kitengo. Lakini Odo imeonekana moja kwa moja ameshafeli, kwa kuwa tayari lengo alilolipanga sio hilo na aliwezi kutimia, kwa kuwa mkuu ameshastukia kile ambacho Odo anakifanya mara zote. Sasa Odo anamuelezea mzee wake kila kitu ambacho kiliweza kutokea na namna gani ambavyo mkuu alikuja kuweza kumkamata akiwa anataka kuweza kuchukua nguvu za Misondo. Sasa mzee wake anashangaa pia, ilikuwaje hadi Odo akataka kuweza kuchukua nguvu za mtu mwingine? Huo uwezo ameutolea wapi? Ndio Odo akamuelekeza kwamba aliweza kupewa fimbo yenye nguvu, fimbo ya mamlaka, ndio maana aliamua kuchukua zile hatua. Lakini haikuwa hivyo, ilikuwa ni tofauti kabisa, kwa kuwa tayari ile fimbo haikuwa ni ya mamlaka bali ilikuwa ni fimbo fake. Sasa mke wake na Abduli kitu ambacho anaamua kukifanya ni kuwatesa majirani zake kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Na ukumbuke kwamba ile mimba sio ya ukweli, ni mimba ya kutengenezwa. Sasa najiuliza sana maswali, siku ambapo Abduli atafahamu hiki kinachoendelea itakuwaje? Kwa upande wako wewe, kama Abduli akifahamu, unahisi ni nini ambacho ataweza kukifanya kwa mke wake huyu ambaye amekuwa akimzingua kwa muda mrefu na pia tabia zake zimekuwa hazieleweki sana? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia onyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Ni kipi ambacho kitafuata, ni kipi ambacho kitajiri kwenye episode inayofuata? Mimi nikwambia endelea kubakia nasi, kwa sababu tutakupa uchambuzi wa ndani zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap, see you next time. Huyu ni nani? Who is he? Umetoka wapi? Mbona hujulikani? Unataka nini kwetu? Kaa mbali na sisi. Huyu ni nani? Who is he? So ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, mke wake na Abduli anaamua kumkomoa jirani yake ili tu afahamu kwamba tayari ana ujauzito, na ndio maana mume wake alivyokuwa anaondoka asubuhi na mapema akamuaga na kumwambia kwamba kwa kuwa nina mimba yako changa, basi mimi napendaga sana kula vitu, kwa hiyo ukienda ukirudi nataka uweze kuniletea chakula ama chochote kitu, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa zaidi. Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, mambo yataendeleaje? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. So karibu sana. Hii ni Bongo Recap, pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na kila kitu ambacho kinaendelea. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Subscribe. Hii ni Bongo Recap. Sasa baada ya Odo kuweza kupewa fimbo ya mamlaka pamoja na mkuu wake, akaamua kuanza kuchukua nguvu za wengine, kitu ambacho kimekuja kuwa hatari zaidi na kimepelekea moja kwa moja kuweza kutaka kunyang'anywa nguvu zake ambazo anazo. Lakini cha ajabu ni kwamba hadi mkuu anashangaa kwamba Odo amejifunza na uchawi pia, kitu ambacho hata naye Kasongo pia anashangaa imekuwaje hadi ameweza kufanikisha kuweza kuwa na nguvu tofauti na zile ambazo mkuu wake anafahamu. Mkuu wa kina Odo pamoja na Kasongo anajiuliza sana, imekuwaje Odo amepata nguvu ambazo hata yeye afahamu hizo nguvu amezitolea wapi, huku akiamini kwamba ile fimbo ya mamlaka ilikuwa na vitu vingi zaidi vya kumfanya yeye aweze kuchukua nguvu ya Kasongo. Sasa
anaambiwa kabisa ile fimbo aliyokuwa nayo sio fimbo halisi bali ni fimbo feki, na mkuu ameweza kufanya hivyo kwa sababu tayari alishafahamu tabia ya Odo ni mbaya na lengo lake kubwa ni kuweza kuchukua nguvu za watu wengine. So karibu sana, hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi kuhusiana na tamthilia mbalimbali ambazo zinaendelea Bongo, pamoja na kila kitu ambacho kinafahamisha kuhusiana na recap pamoja na uchambuzi wa kina. So kama wewe ni mara ya kwanza kufika hapa, hujachelewa kabisa mtu wangu, tumia sekunde chache tu ajili ya kubonyeza neno subscribe, and then twende kwenye comment section hapo uniambie kwa kile ambacho ameweza kukifanya Odo, wewe ungekuwa mkuu ungechukua reaction gani? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. So mke wake na Abduli bana, mchongo Dogo Kasongo ameweza kaustukia moja kwa moja kwa kuwa tayari ameweza kusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho mke wake na Abduli namna alivyoweza kuongea na yule daktari, na taarifa za ndani zaidi ni kwamba mke wake na Abduli hana ujauzito bali ni mchongo tu ambao umetekelezwa. Sasa alichokifanya mke wake na Abduli ni kuja kumpa onyo kali na kumtishia Kasongo kama tu akijaribu kuzungumza chochote kile kwa Abduli basi itakuwa ni hatari zaidi kwake na itamtuelekea moja kwa moja kuweza kuondolewa kwenye ile nyumba na kuweza kufukuzwa kabisa. Lakini cha ajabu Kasongo akatema nyongo sana, akamuelekeza kila kitu na kumwambia kwamba ni bora tu aseme ukweli kuliko kuendelea kuficha kile ambacho kinaendelea, kwa sababu endapo Abduli akija kufahamu ukweli kabisa itakuwa mbaya sana kwa upande wake na atamfukuza vibaya sana. Na yeye Kasongo anasema ndio atakuwa miongoni mwa watu ambao watasapoti kuweza kumshambulia na kumfukuza, kumbebea vitu vyake ili aweze kuondoka. Sasa Kasongo hataki kabisa kuendekeza vitu vya ajabu kwa sababu tayari anafahamu ukweli wote, na hataki kabisa kaka yake, kwa sababu Abduli anamchukulia kama kaka yake, aendelee kutambua ukweli ambao upo. Na huyu mke wake na Abduli anatumia opportunity ya kuwa na ujauzito kuweza kuwasema watu wengine vibaya na pia kuendeleza tamaduni ambayo sio sahihi kabisa kwenye maisha ambayo yanaendelea. So Kasongo kapigwa mkwara, lakini naye Kasongo amesema yeye hawezi kabisa kumsikiliza kwa kile ambacho anakifanya. Ni kipi ambacho kitajiri, ni kipi ambacho kitatokea? Tuko hapa tunakupa uchambuzi wa kina zaidi kwa kile ambacho kipo na kinaendelea kwenye hii tukiwa ni episode ya 46-47 ya Huyu ni Nani. Sasa upande wa mkuu huku amekuja kufuatilia kumtafuta Odo, na ikumbuka kwamba Odo alivyoambiwa tu ile fimbo ya mamlaka si ya kweli, ni feki, na lile sanduku lenye siri kubwa zaidi, sanduku la nguvu lipo OG, na hilo ambalo alipewa yeye ni feki. Basi Odo alichoamua kukifanya ni kwenda moja kwa moja makao makuu na kuweza kubeba lile sanduku. Sasa mkuu anajiuliza sana Odo atakuwa ameenda wapi, na baada ya kubeba lile sanduku ataweza kupata nguvu nyingi sana, kwa maana muda wowote anaweza kasambaratisha na muda wote akaweza kufanya tukio lolote lile ambalo anaweza kulipanga. Sasa kwa upande wako wewe ndo mkuu na Odo ametoroka na hilo sanduku lenye nguvu zaidi, utaamua vipi? Utaseti vipi mikakati? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda huko basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, and then tuende kwenye comment section hapo nijuze. Hii ni Bongo Recap. Baada ya Odo kuweza kubeba lile begi lenye nguvu, sasa moja kwa moja akaenda kwa mzee wake kwenda kumuelezea kila kitu ambacho kipo. Kumbe bana, Odo pamoja na mzee wake wameweza kupanga mpango mzito sana. Mpango ambao upo ni Odo kuweza kuchukua nafasi ya mkuu, wamuondoe kabisa kwenye kile kitengo. Lakini Odo imeonekana moja kwa moja ameshafeli, kwa kuwa tayari lengo alilolipanga sio hilo na aliwezi kutimia, kwa kuwa mkuu ameshastukia kile ambacho Odo anakifanya mara zote. Sasa Odo anamuelezea mzee wake kile kitu ambacho kiliweza kutokea na namna gani ambavyo mkuu alikuja kuweza kumkamata akiwa anataka kuweza kuchukua nguvu za Misondo. Sasa mzee wake anashangaa pia, ilikuwaje hadi Odo akataka kuweza kuchukua nguvu za mtu mwingine? Huo uwezo ameutolea wapi? Ndio Odo akamuelekeza kwamba aliweza kupewa fimbo yenye nguvu, fimbo ya mamlaka, ndio maana aliamua kuchukua zile hatua. Lakini haikuwa hivyo, ilikuwa ni tofauti kabisa, kwa kuwa tayari ile fimbo haikuwa ni ya mamlaka bali ilikuwa ni fimbo fake. Sasa mke wake na Abduli kitu ambacho anaamua kukifanya ni kuwatesa majirani zake kwa kile kitu ambacho kinaendelea, na ukumbuke kwamba ile mimba sio ya ukweli, ni mimba ya kutengenezwa. Sasa najiuliza sana maswali, siku ambapo Abduli atafahamu hiki kinachoendelea itakuwaje? Kwa upande wako wewe, kama Abduli akifahamu unahisi ni nini ambacho ataweza kukifanya
kwa mke wake huyu ambaye amekuwa akimzingua kwa muda mrefu, na pia tabia zake zimekuwa hazieleweki sana. Niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia onyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Ni kipi ambacho kitafuata, ni kipi ambacho kitajiri kwenye episode inayofuata, mimi nikwambia endelea kubakia nasi kwa sababu tutakupa uchambuzi wa ndani zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap. So ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, mke wake na Abduli anaamua kumkomoa jirani yake ili tu afahamu kwamba tayari ana ujauzito, na ndio maana mume wake alivyokuwa anaondoka asubuhi na mapema akamuaga na kumwambia kwamba kwa kuwa nina mimba yako changa, basi mimi napendaga sana kula vitu, kwa hiyo ukienda ukirudi nataka uweze kuniletea chakula ama chochote kitu ili mradi mambo yaweze kwenda sawa zaidi. Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, mambo yataendeleaje? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara kwanza kufika hapa, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. So karibu sana. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na kila kitu ambacho kinaendelea. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Subscribe. Hii ni Bongo Recap. Sasa baada ya Odo kuweza kupewa fimbo ya mamlaka pamoja na mkuu wake, akaamua kuanza kuchukua nguvu za wengine, kitu ambacho kimekuja kuwa hatari zaidi na kimepelekea moja kwa moja kuweza kutaka kunyang'anywa nguvu zake ambazo anazo. Lakini cha ajabu ni kwamba hadi mkuu anashangaa kwamba Odo amejifunza na uchawi pia, kitu ambacho hata naye Kasongo pia anashangaa imekuwaje hadi ameweza kufanikisha kuweza kuwa na nguvu tofauti na zile ambazo mkuu wake anafahamu. Mkuu wa kina Odo pamoja na Kasongo anajiuliza sana, imekuwaje Odo amepata nguvu ambazo hata yeye afahamu hizo nguvu amezitolea wapi, huku akiamini kwamba ile fimbo ya mamlaka ilikuwa na vitu vingi zaidi vya kumfanya yeye aweze kuchukua nguvu ya Kasongo. Sasa anaambiwa kabisa ile fimbo aliyokuwa nayo sio fimbo halisi bali ni fimbo feki, na mkuu ameweza kufanya hivyo kwa sababu tayari alishafahamu tabia ya Odo ni mbaya na lengo lake kubwa ni kuweza kuchukua nguvu za watu wengine. So karibu sana. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi kuhusiana na tamthilia mbalimbali ambazo zinaendelea Bongo, pamoja na kila kitu ambacho kinafahamisha kuhusiana na recap pamoja na uchambuzi wa kina. So kama wewe ni mara ya kwanza kufika hapa, hujachelewa kabisa mtu wangu, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, and then twende kwenye comment section hapo uniambie kwa kile ambacho ameweza kukifanya Odo, wewe ungekuwa mkuu ungechukua reaction gani? Karibu sana. Hii ni Bongo Recap. So mke wake na Abduli bana, mchongo Dogo Kasongo ameweza kaustukia moja kwa moja kwa kuwa tayari ameweza kusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho mke wake na Abduli namna alivyoweza kuongea na yule daktari, na taarifa za ndani zaidi ni kwamba mke wake na Abduli hana ujauzito bali ni mchongo tu ambao umetekelezwa. Sasa alichokifanya mke wake na Abduli ni kuja kumpa onyo kali na kumtishia Kasongo kama tu akijaribu kuzungumza chochote kile kwa Abduli basi itakuwa ni hatari zaidi kwake na itamtupelekea moja kwa moja kuweza kuondolewa kwenye ile nyumba na kuweza kufukuzwa kabisa. Lakini cha ajabu Kasongo akatema nyongo sana, akamuelekeza kila kitu na kumwambia kwamba ni bora tu aseme ukweli kuliko kuendelea kuficha kile ambacho kinaendelea, kwa sababu endapo Abduli akija kufahamu ukweli kabisa itakuwa mbaya sana kwa upande wake na atamfukuza vibaya sana. Na yeye Kasongo anasema ndio atakuwa miongoni mwa watu ambao watasapoti kuweza kumshambulia na kumfukuza, kumbebea vitu vyake ili aweze kuondoka. Sasa Kasongo hataki kabisa kuendekeza vitu vya ajabu kwa sababu tayari anafahamu ukweli wote, na hataki kabisa kaka yake, kwa sababu Abduli anamchukulia kama kaka yake, aendelee kutambua ukweli ambao upo. Na huyu mke wake na Abduli anatumia opportunity ya kuwa na ujauzito kuweza kuwasema watu wengine vibaya na pia kuendeleza tamaduni ambayo sio sahihi kabisa kwenye maisha ambayo yanaendelea. So Kasongo kapigwa mkwara, lakini naye Kasongo amesema yeye hawezi kabisa kumsikiliza kwa kile ambacho anakifanya. Ni kipi ambacho kitajiri, ni kipi ambacho kitatokea? Tuko hapa tunakupa uchambuzi wa kina zaidi kwa kile ambacho kipo na kinaendelea kwenye hii tukiwa ni episode ya 47 ya Huyu ni Nani. Sasa upande wa mkuu huku amekuja kufuatilia kumtafuta Odo, na ikumbuka kwamba Odo alivyoambiwa tu ile fimbo ya mamlaka si ya kweli, ni feki na lile sanduku lenye siri kubwa zaidi, sanduku la nguvu lipo OG, na hilo ambalo alipewa yeye ni feki. Basi Odo alichoamua kukifanya ni kwenda moja kwa moja makao makuu na kuweza kubeba lile sanduku. Sasa mkuu anajiuliza sana Odo atakuwa ameenda wapi, na baada ya kubeba lile sanduku ataweza kupata nguvu nyingi sana, kwa maana muda wowote anaweza kasambaratisha na muda wote akaweza kufanya tukio lolote lile ambalo anaweza kulipanga. Sasa kwa upande wako wewe ndo mkuu na Odo ametoroka na hilo sanduku lenye nguvu zaidi, utaamua vipi?
Utaseti vipi mikakati? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda huko, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, and then tuende kwenye comment section hapo nijuze hii ni Bongo Recap. Baada ya Odo kuweza kubeba lile begi lenye nguvu, sasa moja kwa moja akaenda kwa mzee wake kwenda kumuelezea kila kitu ambacho kipo. Kumbe bana, Odo pamoja na mzee wake wameweza kupanga mpango mzito sana. Mpango ambao upo ni Odo kuweza kuchukua nafasi ya mkuu, wa muondoe kabisa kwenye kile kitengo. Lakini Odo imeonekana moja kwa moja ameshafeli, kwa kuwa tayari lengo alilolipanga sio hilo na aliwezi kutimia, kwa kuwa mkuu ameshastukia kile ambacho Odo anakifanya mara zote. Sasa Odo anamuelezea mzee wake kila kitu ambacho kiliweza kutokea na namna gani ambavyo mkuu alikuja kuweza kumkamata akiwa anataka kuweza kuchukua nguvu za Misondo. Sasa mzee wake anashangaa pia, ilikuwaje hadi Odo akataka kuweza kuchukua nguvu za mtu mwingine? Huo uwezo ameutolea wapi? Ndio Odo akamuelekeza kwamba aliweza kupewa fimbo yenye nguvu, fimbo ya mamlaka, ndio maana aliamua kuchukua zile hatua. Lakini haikuwa hivyo, ilikuwa ni tofauti kabisa, kwa kuwa tayari ile fimbo haikuwa ni ya mamlaka, bali ilikuwa ni fimbo fake. Sasa mke wake na Abduli kitu ambacho anaamua kukifanya ni kuwatesa majirani zake kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Na ukumbuke kwamba ile mimba sio ya ukweli, ni mimba ya kutengenezwa. Sasa najiuliza sana maswali, siku ambapo Abduli atafahamu hiki kinachoendelea itakuwaje? Kwa upande wako wewe, kama Abduli akifahamu, unahisi ni nini ambacho ataweza kukifanya kwa mke wake huyu ambaye amekuwa akimzingua kwa muda mrefu, na pia tabia zake zimekuwa hazieleweki sana? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia onyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Ni kipi ambacho kitafuata, ni kipi ambacho kitajiri kwenye episode inayofuata? Mimi nikwambia endelea kubakia nasi, kwa sababu tutakupa uchambuzi wa ndani zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap, see you next time.